popular club in Rongai town, Club Legend, was Sunday evening destroyed by fire. The entire building went up in flames, destroying property of undetermined value. Locals were angry by what they termed as a late response by firefighters. Sijajua mwanzo wa hiyo moto, tunangoja alafu tukae chini na management hapo, tujue moto ulianza wapi. Kwa muda wa miaka mitatu, hii ndio moto ya 16. Na hiyo mioto yote 16 tumekuwa tukipata usaidizi kutoka Nairobi, na magari hata ikitoka Nairobi haifiki hapa in time sababu ya jam, hata nyinyi mmeshuhudia.